Mtiane amani. Mtiane amani. Amani ya Bwana. Mtiane amani. Amani ya Bwana. Mtiane upendo. Mtiane upendo. Upendo wa Bwana. Mtiane upendo. Upendo wa Bwana. Haya, siku ya Bwana ya pili baada ya utatu inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tuombe. Ee Mungu uliye mlinzi wao wote wa kuaminio, pasipo wewe hakuna nguvu, hakuna utakatifu, utuzidishie rehema zako, ili sisi tunaomfuata Kristo mtawala na kiongozi wetu tusishike mambo yasiyodumu, bali tufuate furaha ya uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo letu la pili